inaweza kumfanya mwanaume akawachilia fataki haraka ama kutoa sperm haraka wakati wa tendo la ndoa. Kitu cha kwanza, ikiwa ana tamaa ya huyo mpenzi. Kitu cha pili, ikiwa ana tatizo ya erectile dysfunction. Kitu cha tatu, ikiwa ako na premature ejaculation ama amekuwa akifanya masturbation. So hizi huchangia katika haya masala. Usiogope, tutembele, send us your message, uweze kusaidika pia. Asante.